fagio? Eh. Uona hapo. Eh, nafagia hapa. Shamba la watu la Kilima Story leo anakuja kutembea huko. Kilima Story? Eh, hey, huyo aliyepotea huko. Anakuja huko. Anakuja. Kuja huko. Tena mwambie aje na Kajala na Harmonize. Maana jamvi kubwa hili. Jamvi. Ndio. Tuwekee maji kwa ajili ya kumwagilia matuta. Wewe ni kwa ajili ya matuta. Wewe. Usisahau mwendo kasi.